Shetani atoa ahadi nyingine. Shetani ni mwingi wa ahadi nyingi. Mara chone chone kilembe nina nina ni. Leo nikamuuliza kwa mechi ya leo. Kabla hapo nifanya naye interview nikamwambia leo tunaenda kushinda goli kuanzia tatu. Akaniambia mwezi kushinda. Kweli yeye. Tufanyaje akasema ahadi ya vilembe. Ahadi ya vilembe tuwezi kufanya. Tutashindwa kumuona mume wa Dida. Unaliaje mwana wewe? Unaliaje mwana wewe? Atakula tu viboko vitatu. Kwao nikaenda kutafuta mkoa juu cha kivunjiki. Kama mnabisa kinavunjika ngoja tujaribu kimoja tu. Wewe ambasha maisha. Baba ile umepambana baba uko